those boys are MDG. Uh-huh. MDG. MDG. Chair. Waje hapa. Haya, tusubiri, Likoni hoe! Likoni hoe! Muko tayari kwenda jiji la Nairobi? Naona Busoma na viongozi wa Mombasa tujipange na mabasi. Watu waende Nairobi, lazima kieleweke. Likoni hoe! Ah, bwana tumechoka bwana. Wametunyima chakula, chakula cha kushibisha tumbo. Sasa leo pia wanatunyima chakula cha roho ati LGBT. Mimi basi nitabomba na nani kama mambo ni LGBT? Likoni oye! Ati o, na wapatia gesi. Gesi tutachemsha mawe, tupige na hiyo gesi. Tutachemsha mawe. Ah, bwana is too much, bwana, enough is enough. Na sisi tunasema no retreat, no surrender. Yale yale, mambo ni yale yale, mambo ni yale yale, mambo ya ubakwila, mambo ni yale yale, mambo ni yale yale, mambo ni yale yale, mambo ya ukoloni, mambo ni yale yale, mambo ni yale yale, mambo ni yale yale, mambo ya ukabila. Sasa tunataka kuita wajumbe. Na kabla tujawaita wajumbe, kuna vijana wetu MDD ambao wamejitokeza na wametengeza network. Awacheki na mtu, awachezi. Wanasema safari hii sisi kama wa Kenya